Usitoe, kuna kitu nataka nikwambie. Usikate tamaa kwa namna yoyote ile. Usifunjike moyo kwa namna yoyote ile. Ukikata tamaa, haitakusaidia. Mungu yuko na wewe. Siku moja utakuja kushuhudia. Mwamini Mungu, ukikosa leo, amini kesho utapata. Kweli ina inawezekana pambana. Ukishindwa leo, amini kesho utashinda. Ujaribu tena na tena. Heshima haitafutwi. Heshima inafuata kitu ulichokibeba. Heshima inafuata nafasi ulionayo. Linda sana kile ambacho uko nacho, kiendelee kuwepo. Uzidi kuheshimiwa. Siku moja watu wataposti picha yako mtandaoni, watashare, watatagi akaunti yako ya TikTok, akaunti yako ya Instagram, watakutagi. Watu wako na picha zako mlipiga zamani kitambo, wamesitunza. Siku ulichokibeba kitakaponyesha mafanikio, watakuheshimu. Watakuheshimu. Endelea kupambana, endelea kufight. Tumepita huko, tumetoka huko. Na Yesu anasema, duniani mnayoziki, lakini jipeni moyo. Mkikosa watu wa kuwapa moyo, jipeni moyo wenyewe. Ni kitu muhimu sana. Pambana, muamini Mungu. Inawezekana. Hakuna mtu aliyezaliwa na pesa. Hakuna mtu aliyezaliwa na nyumba. Hakuna mtu aliyezaliwa na jina. Wote wamezaliwa sawa. Wote wamepata hivyo vyote hapa. Kuna mamilioni ya watu wanasubiri mtu afanye kitu, wakifuatilie, wakifurahie, kifanyike baraka kwenye maisha yao. Mtu huyo ni wewe. Naitwa Edson Mwasapuite, mbaji wa nyimbo za injili. Wimbo ambao umenitambulisha ni huu hapa. Hapa nilipo mimi, ni kwa neema ya Mungu.